Ilipoanzishwa tukaunda kikundi cha watu 29, lakini walioshiriki ni watu 16 mpaka sasa hivi. Baada ya kikundi kukamilika, tulishauriana na MVIWATA pamoja na SUA Morogoro na shirika Transfer la Ujerumani kutafuta mashine kwa ajili ya kupukucha mahindi. Kufika pale ilinifurahisha sana. Tulikuta mashine moja tu ambao ndio wenzetu ambao wanayo huku Ilakala, lakini mimi nikaambia hii mimi siipendi, kama ni hivyo tutengenezeni nyingine, tuwekee matairi alafu sisi tutahitaji. Tukapanga bei pale, wakatuambia kwamba bei ni milioni 7 mpaka ngapi. Lakini baada ya hapo MVIWATA walifanya makubaliano na yule mtengenezaji mashine, wakafikia bei ya shilingi milioni 5,200,000 ya usafiri ili kuifikisha mashine hii hapa, kuifikisha Changarawe. Mashine ilifika mwaka 2015 mwezi wa 7. Tukaanza kufanya nayo kazi kuanzia mwezi wa 8 mwaka 2015. Tukaingiza hela kidogo, tukapunguza bei kutoka ile milioni 5,200,000 tukapunguza bei shilingi 600,000. Kwa mpaka sasa hivi tunadaiwa milioni 4,600,000. Mwaka 2016 hatukufanya kazi kabisa kwa sababu ya mafuriko ambayo yalikumba kijiji cha Changarawe. Mimi ni mwanakikundi wa kikundi cha mashine kutoka kijiji cha Changarawe, naitwa Yohani Petro Charuinga. Niweza kueleza kwamba hii mashine toka kuipata tumeweza kupata faida. Mashine hii upukucha mahindi kwa haraka zaidi. Hutumia dakika 3 kujaza gunia lenye uzito wa kilo 120. Mashine hii umesaidia sana na kijiji kuokoa muda. Walikuwa wakitumia muda mwingi wakati wa mwanzo kabla kupata hii mashine kwa kupiga kwenye magunia na kuumia, kuchukua muda mwingi, lakini kupitia hii mashine sasa hivi inaokoa muda kwa wanakijiji pamoja na kikundi kwa kutumia muda mfupi kufanya kazi ya upukuchwaji mahindi. Pia mashine imetupatia faida ya wana kama kikundi kupata pesa ndani ya kikundi, na kikundi mwanakikundi mmoja kupata pesa ya kujikimu pamoja na familia yake. Kwa hivi tuweze kusema kwamba hii kikundi cha mashine tunapata faida kubwa kupitia hii mashine. Na niweze kualika wana vijiji wote kuendelea kuitumia mashine kwa faida jinsi tunavyoipata. Mimi ni mwanakikundi wa kikundi cha mashine, naitwa Yusuf Kiwanga. Pamoja na faida za mashine hii, lakini kuna changamoto. Hakuna kisuri kisichokuwa na changamoto. Moja ya changamoto ya mashine hii ni namna ya kuiwasha. Kwa sababu wanakikundi kuna me na ke. Sasa kwa wanawake kutumia handle kwa sababu haina starter kubonyeza na kutumia ignition, maana yake vitu vya umeme. Kwa hiyo ni changamoto kubwa kwa upande wa kina mama, wanashindwa sana kuiwasha. Lakini changamoto ya pili, mashine hii kama inavyoweza kuonekana, namna ya kupakia mzigo mzito, wapukuchaji wanasimama juu ya mashine. Kwa hivyo wakina mama wanasumbuliwa sana na jambo hili. Lakini changamoto nyingine ni namna ya kuikokota. Hii mashine ni kubwa na ni nzito kuisukuma. Inahitaji zaidi ya watu 10 ili waweze kuihamisha kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Hizo ni changamoto. Lakini aidha changamoto kwa ujumla kwa wanakikundi, inahitaji trekta kubwa kwa ajili ya kuivuta ili tuweze kuwafika wateja. Lakini changamoto nyingine ni namna ya upukuchaji. Mashine yetu kidogo sasa hivi kuna ushindani, mashine yetu inahitaji marekebisho, haikuja na kitabu kwamba nini tatizo, baadhi ya mahindi yanapasuka. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto. Niweze kuelezea changamoto nyingine, hasa usalama wa watumia mashine. Kuna changamoto ya usalama wa watumia mashine, maana yake mikanda inapozunguka haikuwekewa uzio ambao unaweza kusababisha mtumia mashine kuumia. Lakini jambo lingine ni vumbi ambazo zinawapata sana watumiaji wa mashine. Hilo nalo inakuwa ni changamoto. Mimi ni mmoja wa kikundi cha Juhudi Changarawe ambao kinahusika na mambo ya mashine ya upukuchwaji mahindi. Wakati huo huo ni katibu wa kikundi hiki cha Juhudi cha mashine.
Pamoja na changamoto tulizozisikia, tulifikiria kuzipatia ufumbuzi katika hiyo changamoto ya kwanza ambayo iliyokuwa imeshaongelewa ya uwashaji mgumu wa kutumia handle. Tulikuwa tunafikiria ili kuibadilisha hii mashine, baada ya kutumia handle tutumie switch, ili hata kina mama anaweza akafanikiwa kuiwasha. Changamoto nyingine ya usukumaji kwa kutumia nguvu zetu. Ili kuweza kukabiliana hiyo, ni uwezo wa kupata trekta la kuweza kuvuta hii mashine kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Wakati huo lengo kubwa lilikuwa ni kupukuchua mahindi shambani kwa mkulima, ili kuwapunguzia changamoto za kubeba mabunzi hadi nyumbani. Changamoto nyingine ambayo inatukabili ni usalama wa mikanda. Sasa hiyo tunataka vizuizi vya kuweka ili mikanda hiyo isiwe hatarishi kwa watu wanaotumia mashine, pamoja na kuwa na mask za kuvaa puani kuzuia vumbi. Kwa kuongezea tu, pamoja na hizo mikakati, tulikuwa tunaomba mashirika mbalimbali tukianzia Mviwata, Transeki na mashirika mengine ambayo wataona ni vyema wakaungana na sisi katika kutuletea aidha trekta kwa ajili ya kuvutia hii mashine ili tuweze kutekeleza mipango yetu tuliyoipanga, pamoja hasa na kurekebisha kutoka kwenye handle kuja kwenye kuwasha kwa kutumia switch. Mimi ni mwanakikundi wa mashine kijiji cha Changarawe. Jina langu naitwa Dastani Manga. Changamoto tulionayo juu ya hii mashine ni usafiri wa kuisafirisha kuelekea kwenye shughuli za uzalishaji kwa wakulima. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba mashirika mbalimbali yaweze kutusaidia hasa usafiri wa trekta kwa ajili ya kuisafirisha hii mashine. Vinginevyo mashine hii itakuwa ni sawasawa, inakuwa inakaa bila faida.